السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم حليف امتكوف يده الله تعالى بن سلزي نسيما قوانبا كهوسو عروسي نانيكاها يا وجانا نواسيشانا na baada ya kuoa mambo yanayopatikana haya ni mambo ambayo yanaendelea kuleta wasiwasi na shida mbalimbali katika majumba za watu baada ya kuoa kuna matatizo mbalimbali ya nyumbani ambayo hayahusiki na mume na mwanamke bali inahusika na familia zote mbili mambo haya yanayopatikana nyumbani tena si hii tu bali hata kama watoto wamepatikana wale watoto pia wanakosa utulivu kwa sababu ya shida hizi zinazopatikana nyumbani na baadhi wakati kwa sababu ya mambo haya watoto upande wa dunia na dini wanaendelea kuharibika na kupotea na hivi wanaleta wasiwasi zaidi kwa ajili ya familia na wazazi kana kwamba kuna silsila ya matatizo yanayoendelea kupatikana mimi kila siku napokea barua za aina hizi au watu wanapokuja kukutana nami wao wanaeleza shida zao zinazopatikana katika familia yao upande mmoja sisi tuna shida ya kupata vijana kwa ajili ya wasichana wetu wengine kwa sababu wanasema wasichana wanasoma kwa hiyo wao hawaozi mabinti zao katika umri wanaotakiwa waozeshwe lakini wakati wanapomaliza masomo yao na kisha wanapata mchumba wakati ule pia kwa sababu ya kuwa na udhuru kwamba sisi hatuelewani wao hawaelewani vizuri na kwa sababu ya hii pia ikhtilafu inapatikana kati yao kisha baadhi wakati imeonekana hii pia kwamba wasichana ambao wanakuwa na marafiki zao wanatia wasiwasi na mawazo mabaya kuhusu wasichana haya kwamba nyinyi mna haki chungu mzima katika nchi hizi na muambie waume zenu kwamba watimize haki zenu ikiwa nyinyi hamtimizi haki zenu basi mimi sikubali kwamba wewe ni mume wangu na wala hatutakiwi tukubali kila amri ya mume waume zetu kisha baadhi wakati wazazi wenyewe pia wanafundisha mabinti yao mambo
kwayo kwa sababu kwayo itimadi na itikadi na uaminifu unakosekana, au baadhi wakati wanakuwa na shaka kuhusu wenzao. Nasikitika juu ya jambo hili kwamba wasichana waliolewa hapa kutoka Pakistan, wao pia kwa kuona uhuru wa hapa wanapata rangi ya mazingira haya, kisha wanaanza kudai madai ambayo si sahihi. Hata baadhi wakati kabla hawajafunga ndoa, wao wanakataa nikaha yao. Na hii si hali ya wasichana tu, bali hali hii inapatikana katika wa vijana pia. Hata vijana wanafanya hivi zaidi kuliko wasichana, na sababu yake ni hii kwamba vijana wengi na vile vile wasichana pia hawasemi ukweli wakati wanapofunga ndoa. Na hiki ni kitu ambacho kinahusika na nikaha. Aya zinazosomwa wakati wa nikaha, katika aya hizi kuna aya moja ambamo ndani yake Mungu amesema lazima wote waseme kweli, na wao hawaelezi vizuri hali zao. Kisha wazazi baadhi wakati wanawalazimisha wasichana mabinti zao, na wanasema kwamba kwanza wao waolewe, baadaye mambo yatarekebika pole pole. Tofauti inayopatikana upande wa elimu na vile vile upande mwingine, kwa sababu ya hii wao hawaelewani. Kisha vile vile vijana wanakuwa na shauku ya kuoa sehemu nyingine au kwa mwingine, lakini hawakatai mbele ya wazazi, na wanaoa kule Pakistan, wanaoa hapa katika jamaa zao. Kisha baadaye, baada ya muda fulani, wale wasichana wanadhulumiwa sana kwa sababu ya vijana hawa. Kwanza mume mwenyewe anamdhulumu mke wake, kisha wale jamaa ambao wanamleta yule binti kwa shauku sana, wale jamaa wanaanza kumdhulumu. Barhal chahe wo ladke hain ya ladkiyan hain, kwa vyo yote wawe wasichana au vijana, hatuwezi kulaumu mmoja kwamba yeye ni sababu ya kuharibu mambo haya yote. Baadhi wakati vijana wanakuwa wenye makosa, na wakati mwingine wasichana wanakuwa wenye makosa. Kisha matatizo yanayopatikana katika familia, mambo haya yanaathiri watoto wengine hata baada ya kupata watoto, na baada ya kuishi miaka mingi kwa kuwa mume na mke, mara moja mume anapata wazo na anasema kwamba mimi siwezi kuishi na mke wangu, kwa hiyo sasa mimi nataka kuoa mke mwingine, au anasema mimi nitampa talaka mke wangu. Au baadhi wakati inakuwa hivi kwamba mke baada ya kupita miaka kadhaa anasema kwamba mimi nimeishi na huyu mtu kwa shida sana, sasa mimi siwezi kuishi na huyu mume wangu, kwa hiyo mimi nataka kuchukua hula kutoka kwa huyu mume wangu. Hazura anasema kwamba nieleze hapa jambo hili pia kwamba katika jumuiya asilimia ya kupata hula ni zaidi kuliko talaka, yani wasichana wanachukua hula zaidi kuliko vijana wanaotoa talaka. Na katika hali hizi zote mbili watoto wanaathirika. Na kitu hiki kinathibitika kwa kupitia utafiti ya watu wa dunia pia, kwamba baada ya kuachana watoto wakikaa kwa mtu mmoja, awe mama au baba, katika hali hii watoto wanakuwa nyuma katika maendeleo mengi ya maisha yao.
zimmedar koi bhi ho. Katika hali hii inayopatikana, yeyote ambaye ni sababu ya kufanya kuleta hali hii, wawe vijana ambao wanawalaumu wasichana na wanasema kwamba katika mazingira ya hapa Ulaya wasichana wanatusumbua sana na hawataki kuelewana nasi, au wanasema mwanzoni sisi kwa sababu ya sababu fulani tunataka kuishi pamoja na wazazi wetu, lakini wake zetu hawataki kuishi pamoja na wazazi wetu, au wake zetu hawajui kuhusu dini, hawana elimu ya dini, au wazazi wa wasichana wanataka kijana anunue nyumba yake na akae peke yake pamoja na mke wake, kisha katika mahusiano ya mume na mke wazazi wanaingilia sana, na vile vile kwa sababu ya kuto kusema ukweli malalamiko yanapatikana. Kama nimeshawahi kueleza hapo mwanzoni kwamba wote hawasemi kweli, ambayo ni kitu muhimu sana wakati wa kufunga ndoa. Vile vile wasichana wanakuwa na mawazo kadhaa kuhusu waume zao na kuhusu wazazi wao. Kwa mfano, kwamba wazazi wanaendelea kumsifu kijana kwamba yeye ana sifa chungu mzima, na kwa sababu mbalimbali wanataka kumfedhehesha mke. Kwa mfano, yeye si mrefu, yeye ni mnene, rangi yake si nyeupe, au kwa sababu mbalimbali wanaendelea kumfedhehesha mwanamke. Au ikiwa mwanamke au mke anafanya kazi fulani, basi yeye kwa sababu ya hii pia analaumiwa kwa upande wa wazazi wa kijana. Kisha Hazur anasema kwamba kuna mahusiano ya mke na mume. Katika mambo haya pia wazazi wanaingilia. Wasichana wanasema kwamba vijana hawatimizi majukumu ya kuwa waume zao, na vijana kwa sababu ya mazingira ya hapa ambapo walikaa miaka 25, wao wanasema bado mimi ni mdogo, sitaki kuoa kwa sababu bado mimi ni mdogo. Mawazo haya yanapatikana katika vijana wetu ambao ni kutoka Asia, na wanasema sisi bado ni wadogo, hatuwezi kutimiza majukumu yote baada ya kuoa. Hazuru anasema ikiwa nyinyi ni wadogo, basi katika hali hii kuna haja gani ya kuoa? Kwa hiyo malalamiko ya aina hii yanapatikana, na malalamiko haya yanapatikana kwa upande zote mbili, upande wa kijana na upande wa wasichana pia. Vile vile baadhi wakati baada ya kuishi pamoja kwa miaka mingi sana, kama nilivyosema, hata watoto wanakuwa wakubwa, katika hali hii wanaanza kuleta malalamiko dhidi yao. Mambo haya yote ni mambo ya utoto, na hii inaonyesha kwamba hawana subra, na vile vile labda wao wana urafiki ambao si mzuri. Ikiwa naweza nieleze katika neno moja sababu shida hizi zote, hii ni yote kwa sababu ya kuwa mbali na dini, na vile vile wao wanatanguliza dunia juu ya dini. Kwa sababu hii matatizo haya yote yanapatikana, basi ikiwa tunataka suluhisho ya mambo haya yote, basi tunatakiwa tuelekee upande wa dini. Upande zote, sisi upande mmoja tunasema sisi ni wanajumuiya, na tunasema tunatanguliza dini juu ya dunia. Katika hali hii sisi tunalazimika kutafuta suluhisho ya jambo hili katika
elimu katika dini, mafundisho ya dini, na hii inapatikana katika Qur'an tukufu na katika hadithi na katika maandiko ya Sina wala salatu wasalam. Sisi ni wenye bahati nzuri ambao sisi ni Waislamu, tena katika zama hizi sisi tulibahatika kumpokea Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Tulimpokea Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ambaye alichukua ahadi kwamba sisi tutatanguliza dini juu ya dunia, na ahadi hii sisi tunaendelea kusema mara kwa mara katika maisha yetu. Lakini wakati tunapolazimika kufuata ahadi hii, basi wakati ule tunasahau ahadi tuliyofanya wakati wa harusi. Kwa kidhahiri, wale ambao wanaonekana kwamba ni wenye kutoa huduma katika dini, wao pia wanasahau ahadi hii, ilhali wakati wa harusi na wakati wa kufunga ndoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupatia mwongozo kwamba tutangulize dini juu ya dunia wakati wa harusi na wakati wa kufunga ndoa. Kwa kutanguliza dini juu ya dunia, ikiwa sisi tunapata dunia, basi hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu na ni rehema yake. Na hii ni bonus ambayo tutapata, yani zawadi nyongeza tutakayopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa sisi tunasema kwamba tunatanguliza dini juu ya dunia lakini hatusemi kweli, basi katika alima tatizo yanapatikana. Basi tunatakiwa tukumbuke na sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aliposema wakati wa kutafuta mchumba, na alisema kwamba tunatakiwa tutangulize kitu hiki. Hadhrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alisimulia na sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, wakati unapotafuta mchumba au mtu anapooa, mwanamke anaoa kwa sababu nne: ya kwanza kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya familia yake, kwa sababu ya uzuri wake, na kwa sababu ya dini yake. Basi nyinyi enyi watu mutafute mwanamke ambaye ni mwenye dini, Mungu awasaidieni. Hazuru anasema kwamba ikiwa vijana na familia ya vijana wangeanza kuchunguza na kutanguliza katika hali hii msichana na familia ya msichana, wao pia watatanguliza dini juu ya dunia. Wakati wote watakapotanguliza dini juu ya dunia katika hali hii, malalamiko mengi yanayopatikana upande wa msichana na upande wa kijana, au upande wa familia, hawa wote malalamiko haya yote yataondoka, hayatapatikana. Na yule kijana ambaye anamtafuta mwanamke ambaye ni mwenye dini, na yeye atatanguliza dini juu ya mambo mengine yote, yule kijana anatakiwa vitendo vyake pia viwe sawa na mafundisho ya dini tukufu ya Islam. Wakati yeye atakapofuata mafundisho ya Islam, katika hali hii nyumbani kwake fitina haitapatikana nyumbani kwake, inayopatikana kwa sababu ya mambo madogo madogo. Katika hali hii fitina itafutwa na itaondolewa. Aur nahi ladke ke ghar wale wala familia ya kijana wataleta matatizo kwa ajili ya msichana. Kisha Islam inatoa mafundisho kwamba bila shaka mutangulize dini, lakini baadhi wakati kila mtu si sawa kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo kabla ya kutafuta mchumba, mufanye istikhara na muombe heri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kuoa. Ikiwa heri haipatikani katika harusi ile, basi Mungu alete kizuizi
harusi isifaime kuhusu hii. Hadha Khalifatul Masih al-Awwal radhiyallahu ta'ala anhu alisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliturahisishia jambo hili na alituongoza katika njia. Ikiwa sisi tukifuata njia hii, bila shaka inshallah nikaha itakuwa sababu ya utulivu na raha. Na lengo lililoelezwa ndani ya Qur'an tukufu kuhusu ndoa, basi lengo lile ni kwamba raha ipatikane, basi raha itapatikana kwa sababu ya hii. Hazura nasema kwamba harusi inafanywa kwamba utulivu ipatikane na wote wawili wapendane katika hali hii. Hali hii itapatikana, amesema kwamba jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba nyinyi mtafute dini, yani mtangulize dini wakati wa kutafuta mchumba, au baadhi wakati, yani nyinyi msitafute mali na familia, msitangulize vitu hivi kwanza ikiwa nia ni safi. Kisha baada ya jambo hili la kwanza ni kwamba kabla ya nikaha mfanye istikhara sana. Kwa hiyo kabla ya kufunga ndoa, ikiwa istikhara inafanywa na mtu anafanya dua kwamba maisha yawe yenye raha na utulivu, na afanye dua kwamba ikiwa utulivu unapatikana katika ndoa hii, basi ndoa hii imarike na ifungwe, basi katika hali hii maisha yatakuwa yenye raha sana. Lakini pamoja na hii, mkumbuke kwamba baada ya kufunga ndoa na baada ya harusi, basi shetani anaendelea kushambulia kwa kupitia njia mbalimbali. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kufanya dua hata baada ya kuoa kwamba maisha yetu yapite katika raha na usalama. Kisha alifa mtukufu wa kwanza ameeleza umuhimu wa istikhara, na kwa kutusihi alisema katika kazi kubwa ni kazi moja ambayo ni nikaa. Kazi hii pia ni kubwa sana. Wengi wanakuwa na wazo hili kwamba mtu awe katika taifa kubwa sana, awe mwenye familia nzuri, awe na mali sana, yeye awe mwenye utawala na awe mzuri sana. Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba nyinyi mfanye juhudi kwamba mupate mchumba mwenye dini, awe msichana au kijana. Na kwa sababu si rahisi kupata elimu ya ndani, na hii kazi ni ngumu sana, hatuwezi kujua kuhusu hali hii haraka sana. Hazur anasema wakati watu wanapoachana wanasema, sisi tulifanya nikaa hii, tuliona kwamba ni mwenye dini, lakini baadaye tukajua kwamba si mwenye dini. Hazur halifa wa kwanza amesema kwamba kwa sababu sisi hatuwezi kujua haraka, kwa hiyo kwa ajili yake mnatakiwa mfanye istikhara. Amesema kama sisi hatujui matokeo yatakuwa nini, lakini Mwenyezi Mungu ni alimul ghaib. Kwa hiyo kwanza mufanye istikhara sana kabla ya kufunga ndoa, na muombe msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Aya zinazosomwa wakati wa ndoa, kufunga ndoa, Hadhrat Khalifa wa kwanza anasema katika aya hizi nasaha imetolewa kwamba tutangulize ucha Mungu, na sisi tuwatendee vizuri jamaa, na tuseme kweli, na vile vile mchunguze kwamba mnatanguliza nini kwa ajili ya kesho yenu. Ikiwa mnataka kupata ufaulu katika maisha yenu, basi katika elimu lazimika kutanguliza ucha Mungu. Kuhusu hii, Khalifa wa kwanza alisema baada ya istikhara, wakati inapokuwa wakati wa kufunga ndoa, katika hutuba aya zinazosomwa, katika aya hizi Mungu ametuelekeza upande huu kwamba tufanye maombi na vile vile tufikirie kuhusu mwisho wetu. Na wakati tunapopongeza bwana harusi, wakati ule pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha dua barakallahu laka, yani Mwenyezi Mungu akupatie baraka sana na ateremshe baraka juu yenu, na vile vile ni awajumuisheni katika mwema. Basi katika kila
hatua tunafanya dua ya heri na baraka wakati wa kufunga ndoa na wakati wa harusi. Katika hali hii ndoa na harusi inakuwa ni heri na baraka. Hazura anasema baadhi watu kwa sababu ya mazingira ya Pakistan na bara la Hindi mpaka leo wanaangalia familia au wanapata shida za familia na mambo mengine haya madogo madogo, na wanatanguliza uko wakati ilhali Mwenyezi Mungu anasema wakati mnapopata ujumbe wa mchumba wakati ule mufanye dua, vile vile mtangulize dini juu ya mambo mengine yote. Na hawa badala ya kufanya maombi, badala ya kutanguliza dini, hawaangalii vitu hivi, bali wao wanachunguza kabila na vile vile wanachunguza taifa. Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wasalam anasema kwamba katika ndoa na harusi inatakiwa ichunguzwe kwamba yule ambaye ni ameleta ujumbe, je ni mtu mwema, je yeye hana kitendo vitendo wenye fitina. Na katika ndoa hatutakiwi tu uzingatie mataifa, bali tunatakiwa tuchunguze ucha Mungu na wema. Basi jambo la msingi ni kwamba mutangulize ucha Mungu, mambo mengine yote ni mambo ya bidha. Lakini Mungu amesema kwamba nini lazima mchunguze hamkufuvu, yani wote wawe sawa. Lakini katika hii pia hatutakiwi tuwe wakali sana. Kiasi gani tunatakiwa tuzingatie jambo hili la kuwa sawa wote wawili? Sayyidina Ali salatu wasalam alieleza wakati alipoulizwa na swali, mtu mmoja aliuliza swali kwamba mwanajumuiya mmoja anataka kumwozesha binti yake kwa kijana ambaye hapatani naye, sasa unasemaje ilhali yeye ana mchumba mwingine ambaye ni sawa na yule msichana? Sayyidina Ali salatu wasalam kwa kusikia swali hili akasema kwamba ikiwa mchumba unapatikana ambaye ni mzuri na sawa na yule msichana, basi natakiwa ndoa ile ifanywe, lakini si farz kwamba lazima ifanywe hivi. Amesema kwamba kila mtu katika mambo haya yeye anaweza kuelewa uzuri wake uko wapi. Ikiwa anaona kwamba ikiwa wote wawili wako sawa lakini hawa upande wa dini si sawa, basi anaweza kumwoza binti yake sehemu nyingine ambapo labda kijana na msichana hawafanani. Hazuru anasema watu wengine wanakuwa na fahari ya ukoo wao. Hivyo ndivyo mtu mmoja alikamatwa na halifa wa kwanza. Hazuru anasema upande mmoja wanakuwa na fahari, lakini upande mwingine hali yao inakuwa ya aina hii aina gani? Halifa wa pili radhiallahu ta'ala anhu anasema kwamba mtu mmoja alimjia halifa wa kwanza na akasema kwamba mimi ni Sayyid na binti yangu ana ataozwa hivi karibuni, nisaidie. Hazura akasema kwamba mimi nitakupatia vitu vyote alivyopatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam binti yake aitwaye Fatima. Kwa kusikia haya yule mtu akasema kwamba je, unataka kunifedhehesha mimi? Hazura anasema hii ndio ni hali. Kwa sababu ya hii baadhi wakati matatizo yanapatikana. Halifa wa kwanza akasema kwamba je, heshima yako ni bora zaidi kuliko heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe unaona kwamba wewe ni mwenye heshima kwa sababu ya kuwa Sayyid. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufedheheka kwa sababu ya vitu alimpatia Hazrat Fatima radhiallahu ta'ala anhu, namna gani wewe utafedheheka? Upande mmoja unasema wewe ni katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazrat anasema baadhi wakati wasichana wanalaumiwa kwa sababu hii kwamba wao wamepewa vitu kidogo kutoka kwa wazazi wao. Hazrat anasema kwa ajili ya hawa watu pia kuna funzo katika hadithi hii ambao wanamsumbua msichana, vile vile ni funzo kwa ajili ya wasichana kwamba wao wanatakiwa wapatie vifaa binti yao wakati wa kumwoza sawa na uwezo wao, lakini wao hawatakiwi wao watoe zaidi ya uwezo wao.
Hazur anasema kwamba kabla istikhara, mahali ambapo ujumbe umepatikana ya mchumba, inatakiwa tumuone yule msichana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamuru kuhusu hii. Hadrat Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasimulia kwamba nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alimjia na akasema yeye ametuma ujumbe wa mchumba kwa binti wa Ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba je, umeshamuona yule binti ambaye unataka kumuoa? Akasema hapana hazur, sijamuona. Hazur akasema basi kwanza umuone, kwa sababu kila mmoja anakuwa na maoni yake. Hazur anasema ikiwa kijana anataka kumuona msichana, haina ubaya wake, anaweza kumuona msichana kabla ya kumuoa. Lakini baadhi wakati wazazi wa vijana wanaenda kumuona mchumba na wanasema kwamba sisi tumekuja kumuona msichana, na wao wanafanya hii kwa sababu ya kibri, kwa sababu baada ya kufika kule wanaanza kuzungumza mazungumzo ya ajabu. Ingawa waliwahi kuona picha yule msichana na waliwahi kuuliza kuhusu hali yao, lakini wao wanaanza kuzungumza mazungumzo ambayo si mazuri. Na katika hali hii ikiwa wanapata mchumba mwingine, wanakataa mchumba waliopata mwanzo. Hii si sahihi, haitakiwi ifanywe hivi. Hazuru anasema kwamba wasichana wengi wa Kiahmadia wanaheshimu sana wazazi wao na wanakubali mchumba anayechaguliwa na wazazi. Lakini baadhi wakati familia ya vijana wanakuja kumuona msichana, lakini baada wanakaa kimya, ilhali wao walipoona picha na walijua kuhusu hali ya familia ya msichana, kisha baadaye kukataa mchumba au kusema maneno dhidi ya msichana, jambo hili si sahihi na hivi haitakiwi yule msichana apate udhia. Hazur anasema kwamba lengo la harusi iliyoelezwa na dini, ikiwa wote wanaanza kufuata lengo lile, katika hali hii udhia wanaopata wasichana wao hawezi kupata udhia ule wala upande wa vijana hawatakuwa na kibri. Sayyidina Alayhi Salaam kwa kueleza lengo la harusi anasema Qur'ani tukufu imetupatia mafundisho kwamba sisi tufanye ndoa na harusi ili tuipukane na maovu, na vile vile mufanye dua kwa ajili ya kupata kizazi chema. Yani baada ya kuoa ninyi lazima mfanye maombi mupate watoto wazuri, kama Mungu anasema ndani Qur'ani tukufu, Mose nina ghaira musafihina, yani nikaha yenu inatakiwa iwe kwa nia hii ili nyinyi muingie katika ngoma la ucha Mungu. Mohsenin, maneno haya yalotumika ndani yake, maana hii pia inapatikana kwamba yule ambaye haowi yeye anaangukia katika maafa ya kiroho, vile vile anaangukia katika maafa ya kimwili pia. Kwa hiyo inathibitika kutoka kwa Qur'ani tukufu kwamba ndoa na harusi ina faida tatu. Ya kwanza ni kwamba mtu anaepukana na maovu yote kwa sababu ya ndoa. Ya pili anakuwa na siha na afya njema. Ya tatu ni kwamba anapata watoto. Basi ikiwa mambo haya yanazingatiwa wakati wa kuoa, matatizo hayatapatikana wakati wa kutafuta mchumba. Na badala ya kutanguliza dunia, mtu atatanguliza dini, na akifanya hivi basi matokeo yake yatakuwa mazuri. Hazuru anasema kwamba katika familia kadhaa ufisadi inapatikana kwa sababu ya hii, kwamba msichana anapoolewa basi mume wake anakuwa pamoja na wazazi na yeye hawezi kukaa peke yake katika nyumba yake. Hazuru anasema baadhi wakati inakuwa shida kwamba yule kijana yeye hana kipato cha kiasi hiki kwamba anunue nyumba yake, au baadhi wakati mtoto yule kijana anasoma na hawezi kununua nyumba yake. Katika hali hii msichana anatakiwa aelewe vizuri kwamba kwa sababu ya mapato yake mume wake hawezi kununua nyumba yake kando.
katika hali hii yule msichana anatakiwa akae pamoja na wazazi wa kijana, lakini baadhi wakati msichana na wazazi wa msichana wanachukua hula kwa sababu ya mambo haya. Jambo hili si sahihi. Ikiwa yule msichana hawezi kukaa pamoja na wazazi, basi waseme mapema, kisha wao wasifanye haraka kumuoza binti yao, kwa sababu hali ya familia ya kijana wao wanatajua tayari kabla ya kumuoza binti yao. Lakini wapo vijana wengine ambao wanakaa pamoja na wazazi bila kuwa na sababu yoyote, na wanaweza kununua nyumba na wanasema kwamba wazazi wao ni wazee, kwa hiyo wanalazimika kukaa pamoja na wazazi. Vile vile ndugu zao pia wanakaa pamoja na wazazi, hata kama ndugu hawakai pamoja, lakini wazazi wao hawana afya ya aina hii kwamba hawawezi kukaa peke yao. Lakini katika hali hii vijana wanakuwa na wanasema kwamba lazima watakaa pamoja na wazazi. Kuhusu hii Islamu inasema nini? Mwenyezi Mungu anasema laisa alal aama harajun wala alal araji harajun wala alal marizi harajun wala ala anfusikum an taakulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti wala ala anfusikum an taakulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum, yani kipofu na yule ambaye ni mlemavu na wala mariz na mgonjwa halaumiwi, hawalaumiwi kwamba wao wale chakula kutoka katika nyumba za wazazi au katika nyumba ya mama. Kwa tafsiri ya aya hii, halifa wa kwanza radhiallahu ta'ala anhu alitoa maelezo kwa njia nzuri. Alisema katika bara la Hindi watu wanaleta malalamiko kwamba wazazi wa vijana na msichana hawaelewani, lakini wao wakifuata mafundisho Qur'an haiwezi kutokea hivi. Angalieni katika aya hii, Mwenyezi Mungu amesema kwamba kila mmoja anatakiwa awe na nyumba yake, mama awe na nyumba yake, na watoto waliooa nyumba wao wawe na nyumba yao. Ikiwa kila mmoja atakuwa na nyumba yao peke yao, basi katika hali hii wataenda kula chakula katika nyumba ya mwingine. Kwa hiyo ikiwa mtu hana udhuru wowote, basi kila mmoja anatakiwa awe na nyumba yake. Ikiwa hali hii inapatikana, matatizo yote yataondoka, na vile vile vijana na wasichana watajua kuhusu majukumu yao pia. Hazura anasema kwamba nataka kusema hapa hayo pia kwamba baadhi wakati wazazi wa wasichana wanamuuliza kijana kwamba je, yeye ana nyumba yake au yeye hana nyumba yake. Ikiwa yule kijana hana nyumba yake, wale wanakataa kumuoza binti yao. Hazura anasema hii njia pia si sahihi. Basi badala ya tamaa ya dunia, wanatakiwa wachunguze dini ya yule kijana. Polepole nyumba inapatikana. Ikiwa upendo na mapenzi yanapatikana nyumbani, nyumba pia inapatikana polepole. Hazuru anasema kutoka katika nchi kadhaa napata malalamiko haya pia kwamba wabashiri wetu wanakataliwa mchumba kwa sababu yeye kwamba wao ni wabashiri na mapato yao ni kidogo. Hazuru anasema anawasihi vijana kwamba nyinyi msifanye haraka na msiamue haraka kwa sababu ya maneno ya wasichana, na msiwatendee vibaya na msione vibaya kwa sababu ya maneno yao. Mwenyezi Mungu kwa kueleza hii, waashiruhunna bil ma'arufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yajalallahu fihi khayran kaseera. Nyanyi muwatendee vizuri wake zenu, muishi nao vizuri. Fa in karihtumuhunna,
ikiwa nyinyi hamwapendi, fa asa ain antakrahu shay'an, huenda kitu ambacho hampendi, lakini Mungu ameweka heri sana ndani ya kile kitu. Basi Khalifa wa kwanza radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza kwamba, enyi wapendwa wangu, ikiwa nyinyi hampendi jambo fulani au kitendo fulani ya mke wake wenu, muwatendee vizuri, kwa sababu Mungu anasema ataweka heri ndani yake. Huenda kitu ni kizuri lakini mnaona ni kibaya. Hazuri anasema waume ambao wanafanya haraka kuwapa talaka wana wake zao, au hawatangulizi hawachunguzi hali yao, au kwa sababu fulani wanawatendea vibaya, basi ni nasaha kwa ajili ya hawa vijana wote kwamba watendee vizuri wanawake. Na mambo ambayo labda hampendi kuhusu mambo yale mambo pia nyinyi umsifanyie haraka. Huenda yale mambo ambayo hayaonekani mazuri kwa kidhahiri, labda Mwenyezi Mungu ameweka heri ndani yake na baraka ndani yake, na kwa sababu ya kufanya haraka au kwa sababu ya kuamua haraka, labda utakosa heri iliyowekwa ndani yake. Basi Mwenyezi Mungu kwa kupitia njia mbalimbali alisema kwamba vijana wanatakiwa watendee vizuri wanawake, kisha kwa sababu ya hamu ya kuoa mke mwingine matatizo yanapatikana na utulivu haupatikani. Hazuri anasema kwamba wanaume wanatakiwa kumbuke kwamba ikiwa ruhusa imetolewa ya mke mwingine, pamoja na hii Mwenyezi Mungu ameweka masharti kadhaa na ruhusa hii imetolewa kwa sababu ya sababu fulani, si hivyo kwamba wanaishi vizuri na wana watoto au wamepata starehe, basi wao wanaoa mke wa pili kwa sababu ya kutimiza hamu yao au kwa ajili ya kutimiza shauku yao. Hii si sahihi. Hadhrat Sayyidina Ali salatu wasalam kuhusu hii ametupatia maagizo wazi wazi, tunatakiwa tuzingatie maagizo haya. Sayyidina Ali salam alisema uske mansha ke barkhilaf hargiz na baratna chahiye, hamtakiwi muende kinyume na kanuni ya Mwenyezi Mungu, wala msi mtu asitafute faida kwa ajili ya nafsi yake tu, yani yeye anatumia kanuni ya Mwenyezi Mungu kama ni kinga kwa ajili ya kupata masilahi ya nafsi yake. Mtu anafanya hivi, akifanya hivi basi yeye ni mwenye dhambi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba nyinyi msishindwe kwa sababu ya tamaa ya nafsi yenu, bali mnatakiwa muzingatie ucha Mungu. Amesema baadhi wakati watu watatumia kinga sheria hii ya Mwenyezi Mungu na wataoa wake wengi sana. Sababu yake itakuwa hii kwamba wasiokuwa Waislamu wataleta laumu dhidi ya Waislamu kwamba Waislamu wanaoa kwa sababu ya kutimiza tamaa ya nafsi zao. Kuoa wake mpya bila kuwa na sababu yoyote, hii si sahihi, haina ruhusa yake. Kisha amesema kwamba wasiokuwa Waislamu wataleta lawama dhidi ya hawa watu. Basi ikiwa wanaleta lawama, hii ni sawa, atakuwa sawa. Mtu akianza kufuata tamaa za nafsi yake, hii ni dhambi. Mtu anatakiwa asitegemee dunia sana, yeye asitafute faida ya dunia tu kila wakati. Fal yazaku qalilan wal yabku kathiran, Mwenyezi Mungu amesema kwamba mucheke kidogo na mulie sana, na mnatakiwa muwe na sifa ya aina hii. Lakini yule mtu ambaye ana tamaa ya nafsi sana, tamaa ya dunia sana, na usiku na mchana anaendelea kutafuta wake mpya, namna gani atapata nafasi ya kulia mbele ya Mwenyezi Mungu? Na hivyo ndivyo ni hali ya tamaa zingine. Amesema hali ya watu wengi ni aina hii, kwamba katika wazo fulani wanatumia uwezo wao wote, na hivi wanakuwa mbali na
ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Ingawa Mwenyezi Mungu alihalalisha vitu kadhaa, lakini si maana yake hii kwamba mtu atimize umri wake wote katika jambo lile. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu mja wake, yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, yani waja wake mbele ya Mwenyezi Mungu wanakesha na wanafanya sajda. Yule ambaye anatafuta wake usiku na mchana, namna gani anaweza kukesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kufanya ibada? Na yule mtu ambaye anaoa wake wengi, yeye analeta mshirika dhidi ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, lakini kwa kuwa na hali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikesha usiku kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, kisha amesema sana malaikatu salam, lengo la Mwenyezi Mungu ni hili kwamba nyinyi msifuate tamaa ya nafsi, lakini ikiwa kwa kufuata ucha Mungu, ikiwa haja inapatikana, basi mnaweza kufanya mke mwingine. Msifanye hivi kwa sababu ya tamaa ya nafsi, bali ni kwa sababu ya ucha Mungu. Hazura anasema wale wote ambao wanataka kuwa wake mke mwingine, wao wachunguze kwamba je, wao wanafanya mke mwingine ni kwa sababu ya ucha Mungu, au wao wanafanya hivi kwa sababu ya kutafuta tamaa ya nafsi yao. Kisha amesema sina malaikatu salam kwamba yule mtu ambaye anaoa wake wengi kwa sababu ya tamaa nafsi, yeye anakuwa mbali na Islam. Kila siku ikiwa yeye hali mbele ya Mwenyezi Mungu na anacheka tu, basi yeye ataangamia. Kisha Hazur aliwasihi wanawake pia kwamba ikiwa mwanamume anataka kuoa kwa sababu ya udhuru fulani, wao wasipige kelele. Na amesema kwamba nyinyi mufanye maombi kwamba Mwenyezi Mungu asilete shida juu yenu kwa sababu ya mke wa pili. Kama aliwasihi wanaume kwamba wao wasioe wake zaidi kwa sababu ya kufuata tamaa ya nafsi, Sayyidina Malik Islam anasema katika zama hizi wanawake pia wanafuata bidhaa kadhaa, na wao wanaona kwamba ni vibaya sana kuwa mke mwingine kama wao hawana imani juu ya amri hii ya Mwenyezi Mungu. Wao hawajui kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu ina tiba ya kila kitu. Ikiwa katika Islam isingekuwa jambo hili la kuwa wake zaidi, katika hali hii shida inayopatikana kwa ajili ya ndoa ya pili, basi tiba yake isingepatikana. Kwa mfano, labda mtu amekuwa mwenda wazimu au amepotea au amepata maradhi ya aina hii au anapata dharura ya aina hii kwamba mwanamke hawezi kutimiza wajibu wake. Katika hali hii ikiwa yule mume hapewi ruhusa ya kuwa mke mwingine, hii ni dhulma. Mwenyezi Mungu kwa kuzingatia mambo haya yote aliwaruhusu wanaume, na vile vile alifungua njia kwa ajili ya wanaume kwamba ikiwa mume hawezi kutimiza haki zake, basi yeye anaweza kuchukua hula. Katika sheria ya Mwenyezi Mungu, sheria ya Mwenyezi Mungu ni sawa na duka la dawa. Ikiwa duka si ya aina hii kwamba dawa haipatikani ya ugonjwa mbalimbali, basi duka ile haliwezi kuendelea. Je, hii si kweli kwamba baadhi wakati wanaume wanapata shida kwayo wanalazimika kuoa wake mke mwingine? Na sheria ambayo tiba ya kila jambo halipatikani, ile si sheria nzuri. Katika Biblia ilisema kwamba kwa ajili kuoa mke mwingine sharti ni zina, na mambo mengine hayakuelezwa yanayopatikana katika maisha. Amewasihi wanawake, Sayyidina Muhammad sallam amesema kwamba enyi wanawake, msiwe na wasiwasi kwamba nyinyi hamkupata kitabu saba na Biblia, kwa sababu kitabu hiki haki za wote zimelindwa. Mwanamke amepewa haki ya kuchukua hula. Mambo yote yaliyoweza kupatikana Mungu alieleza ndani ya Qur'an tukufu. Basi enyi wanawake, nyinyi wakati waume zenu wanapotaka kuoa mke mwingine, msilete malalamiko, bali mufanye maombi kwamba Mwenyezi Mungu awalindeni katika maafa na katika shida.
Yani ikiwa wanaume wanataka kuwa mke mwingine, basi katika hali nini mufanye maombi kwamba maafa yasipatikane. Amesema mtu ni mwenye kupata adhabu ambaye hafanyi uadilifu kwa kuoa wake wawili. Kila moja ataulizwa sawa na vitendo vyake. Ikiwa nyinyi ni wema, basi mume wenu pia atakuwa mema. Mwenyezi Mungu ameweka wazi kanuni kwa ajili ya kila moja. Nyinyi kwa kufanya maombi mnaweza kupata msaada wa Mwenyezi Mungu. Mufuate ucha Mungu na umsitegemee dunia sana, umsiangukie dunia. Hazuri anasema kwamba kadri ni hii kwamba mufanye dua kwamba Mwenyezi Mungu aondoe wazo katika moyo wa yule mtu ambaye anataka kuwa mke mwingine. Amesema nyinyi mufanye dua, na dua ikitoka katika moyo, basi dua huenda itakubaliwa na yule mtu hataoa mke mwingine. Hazuri anasema kwamba Mwenyezi Mungu awajalie wanajumuiya wote akili, vijana na wasichana, kwamba wao waweze kuishi sawa na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, na badala ya kutanguliza tamaa ya dunia watangulize dini. Wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu kila wakati. Na vile vile shida zinazopatikana katika mambo ya ndoa, shida hizo zote ziondolewe, na Mwenyezi Mungu awajalie vijana na wasichana waweze kuelewa kwamba ndoa na harusi si kwa ajili ya tamaa ya dunia, wala si kwa ajili ya kutimiza tamaa ya dunia, bali kwa kutanguliza dini na kwa ajili ya kuelekeza watoto katika njia za watoto. Ndoa inatakiwa ifanywe ili vizazi vijacho vilindwe na viweze kuhudumu Islam. Katika hali sisi tutakuwa warithi wa fadhila za Mwenyezi Mungu. Huzuru anasema baada ya swala nitaswalisha jeneza mbili, zote zipo hapa, na jeneza mbili ni ghaibu. Jeneza ya kwanza ni ya bwana Muhammad Nawaz Mohammed Sahib alikuwa wakfe zindagi tarehe 15 February 2017 katika umri ya miaka 85 alifariki katika Germany, na lillahi na ilaihi rajiun. Alikuwa mkwe wa sahaba wa sallam alayhi salatu wasalam. Wakati watoto wa baba yake walikuwa wakifa baada ya kuzaliwa, na washiku wa najumuiya wakasema, wewe umejiunga na jumuiya kwa sababu ya hii watoto wako wanakufa. Na wakati marehemu alipozaliwa, baba yake aliahidi kwamba huyu mtoto akipata umri mrefu, basi mimi nitamtoa wakfu kwa ajili ya huduma ya Islam. Kwa ufadhila za Mwenyezi Mungu, huyu na baada yake watoto wanne pia walipata umri mrefu. Baba yake wakati wa kuzaliwa kwake alimtoa wakfu. 1959 alimaliza masomo yake, kisha alienda Sierra Leone kwa ajili ya kutoa huduma katika ofisi ya Al-Fazal Darukaza, na katika ofisi ya Wasia alitoa huduma zake kwa muda mrefu. 1969 alienda Germany na alitoa huduma katika idara mbalimbali za jumuiya. Alikuwa na shauku sana ya mahubiri, alikuwa msaliaji sana, na alikuwa mwenye subra sana na mwenye imani sana, mtu mwema sana. Alikuwa akipenda sana Qur'ani tukufu, alikuwa na shauku ya kufundisha Qur'ani tukufu. Marehemu alikuwa Musi, ameacha binti na kijana moja. Jeneza ya pili ni mwenyeji wa hapa, bana Sayyid Rafika Masafir Sahib. Alikuwa sadr rais wa Sarbiten Jumuiya Sarbiten tarehe 28/2017 katika umri wa 80 alifariki, na lillahi na ilaihi rajiun. Baba yake Dr. Safiruddin Sahib alikuwa principal katika Ghana.
alizaliwa katika London na alikuwa anatoa huduma katika jumuiya Kaid Khudamul Ahmadiyya na katika idara ya Ansarullah alikuwa kaid Sayyid Jismani na kaid Umumi kwa cheo hiki alitoa huduma kabla ya kufariki alikuwa rais wa jumuiya ya Sarbiton alikuwa akipenda sana uhalifa alikuwa msaliaji sana na mwenye kusali tahajjud na mwenye subra sana na mpole sana alikuwa mtu mwema sana alikuwa musi ameacha mama na mke na mabinti wawili mke wake anasema kwamba marehemu alikuwa mpole sana mwenye alikuwa akiwakumbusha watoto kuhusu swala na alikuwa akiswalisha swala nyumbani tangu tumeoa alikuwa akitoa huduma na alikuwa akisaidia watu alikuwa mtu mwenye hulka sana na mtu mwema sana Kaimu kam rais wa jumuiya anaandika kwamba alikuwa na sifa hii kwamba baada ya swala ya Isha alikuwa akiwauliza watoto kuhusu hutuba yangu na alikuwa akiwapatia zawadi na kwa sababu ya hii watoto walikuwa wakipata shauku ya kusikiliza hutuba Hizi jinaza zote mbili zipo hapa na jinaza mbili ni ghaibu. Ya kwanza ni ya Dr. Mirza Laik Ahmad Sahib. Alikuwa mtoto wa sahib za Mirza Hafiz Ahmad Sahib. Alikuwa mjukuu wa Muslim Hazrat Ta'ala Anho. Tarehe 8 wa February alifariki kwa kupata mshtuko wa moyo katika umri wa miaka 89 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un katika umri wa miaka 88 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama yake bado yupo hai Mwenyezi Mungu amjalie subra sana alipata elimu mpaka FSC kisha katika medical college alifanya MBBS na alikuwa akitoa huduma yake katika Rabwa alikuwa akiwasaidia sana wanyonge na watu wengi maskini waliniandikia kwamba alikuwa akitusaidia sana na alikuwa akituhurumia sana hata siku moja alitoa wakfu kwa ajili ya watu wanyonge na maskini kwa ajili ya kuwatibu na zaidi hayo alikuwa akiwapatia madawa wafanyakazi wa jumuiya bila malipo alioa mke wa kwanza Sara Sahaba alipata watoto wawili na alioa mke wa pili aliyekuwa binti wa Hadhrat Khalifatul Masih Salis Mwenyezi Mungu amghafiria amrehemu marehemu Jeneza ya pili ambayo ni ghaibu ni ya Bana Aminullah Khan Sahib ambaye ni mbashiri mstaafu wa USA tarehe 28 February 2017 alifariki huko Marekani na lillahi wa inna ilaihi rajiun marehemu Marekani Liberia alitoa huduma yake kwa kuwa mbashiri 1936 alizaliwa kutoka utoto wake alitolewa wakfu na wazazi wake kwa ajili ya huduma ya dini na wao walitoa wakfu kwa mpango wa Hadhrat Muslim Maud Radhiyallahu Ta'ala Anhu mama wa marehemu alikuwa na furaha sana kwa sababu ya hii na alikuwa akisema kwamba mume wake bana Abdul Majid Khan Sahib kwa sababu kwa nasaha ya halifa wa pili alitoa wakfu mtoto wake na baada ya kurudi Kadian alisema kwamba nimetoa wakfu mtoto wako
ili usiwe na malalamiko kwamba mtoto wangu kwa nini hakutolewa wakfu. Alfu moja mea tisa 45 ye mwenyewe alileta ombi la kutoa wakfu. Baadaye alijiunga na Jamia Ahmadiyya. 1955 alishinda imtihani Mawli Fazl. 57 FN na 58 alipata degree ya shahid. Alipelekwa katika jumuiya kwa ajili ya kutoa huduma. 60 mpaka 63 alikuwa mbashiri huko Marekani. 66 alifanya kazi katika ofisi ya amanat. Kisha baadaye alipelekwa Liberia, kule alitoa huduma yake. Alfu moja mea tisa 60 alipelekwa Marekani kwa kupitia magazeti na radio, alikuwa akifanya mahubiri. Rais wa Liberia alikuwa akimuiti katika kikao chake, na alikuwa akisema kwamba aongoze katika dua. Halifa wa tatu alipoenda kutembelea Liberia, rais wa nchi alipanga sherehe. Wakati ule rais alisema kuhusu marehemu kwamba yeye ni mwenye uwezo sana. Halifa wa tatu radhiyallahu anhu alisema katika jibu lake, he is forceful, bila kutumia force. Marehemu Bwana Amin sahib aliwahi kutoa huduma hapa Uingereza, lakini baadaye alistaafu kwa sababu ya afya yake. Alimuwa Bushra sahiba, aliyekuwa binti wa Dr. Vilayat sahib, mjukuu wa Dr. Vilayat sahib ambaye alikuwa sahaba wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba wa mke wake alikuwa ndugu wa mke wa halifa wa tatu. Marehemu ameacha kijana mmoja na binti moja. Mwenyezi Mungu amghofirie marehemu, na Mwenyezi Mungu awaghofirie hawa wote. Na baada ya swala mimi nitaongoza jeneza ya hawa wote marehemu inshallah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر